Mtazamaji, msafara wake waziri wa maji Alice Wahome uliweza kufahamiwa siku ya leo na wezi wa mifugo, ambapo polisi walikabiliana na wao kwa kurushiana risasi. Karibu, hiki ni kituo namba 1 cha TNG ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri, mtazamaji. And of course, na taarifa za hivi punde ni taarifa za kushtikitisha sana, baada ya msafara wake waziri wa maji Alice Wahome kuweza kuvamiwa pamoja na ama kutatizika kwa takriban dakika chache baada ya wezi wa mifugo kukabiliana na wale maafisa wa KWS katika eneo la Marsabit, ambapo alikuwa anaenda kuzindua mradi fulani wa maji. Na ni taarifa ambazo tumezipokea, lakini bahati nzuri aliweza kuokolewa na kutolewa na ile, na kisha baadaye kuendeleza shughuli ya kwake pale akiwa salama salmini. Huu hapa ndo mradi ambao alikuwa anaenda kuzindua na kuendeleza. And of course, ni taarifa ambazo zinakuja, unafahamu kwamba katika eneo hili kumekuwa kukiripotiwa na wizi wa mifugo, lakini natumai kwamba yote yatakuja kukabidhiwa maafisa ambao watakuwa nakuja kuhakikisha kuna usalama pale. Ndio taarifa za hivi punde, hiki ni kituo namba 1 cha TNG. Jina langu ni Omache, endelea kusubscribe, tutakuwa na rejea na taarifa zaidi.